kanuni kadhaa ambazo kama bado haujazisikiliza unaweza ukaenda kuzisikiliza, na siku ya leo tutaendelea na kanuni nyingine ambazo zinaweza kukusaidia katika kufasiri na kuyaelewa maandiko matakatifu. Lakini kabla hatujaanza, nitamshukuru Mungu kisha tutaingia katika somo letu. Baba, tunasema asante kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako kwetu. Ulikuwa kwa yetu ili sisi tukomboe, na siku hii ya leo umetupa kibali cha kujifunza neno lako. Endelea kuwa pamoja nasi kutoka mwanzo mpaka mwisho, tukapate kujifunza na maandiko na kuyaelewa, yakatujengee imani na kuleta mabadiliko katika mitazamo yetu na katika mienendo yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amina. Kama nilivyokwisha kutoa utangulizi, tupo katika series na tumeshajifunza tayari kanuni kama 3 za kuyaelewa maandiko matakatifu, na naamini kabisa ya kwamba tutakapomaliza series hii itakuwa ni rahisi sana kwa kila mmoja kuyaelewa maandiko matakatifu na kufuata zile kanuni za msingi pasipo kunyofoa mistari au kuchukua mistari out of context. Wiki iliyopita tulijifunza mambo kadhaa. Tulijifunza kanuni kama 3. Tulijifunza kuhusiana na kuelewa kanuni kwenye literal meaning, kwenye ukawaida wake. Tukajifunza mambo kadhaa hapo, kwamba 1 kujumlisha 1 ni 2 na 1 mara 1 ni 1, na tusitafute siri kwenye hesabu hiyo. Unaweza ukaenda kusikiliza hiyo part 1. Lakini tukajifunza pia kuhusiana na sehemu iliyotajwa mara ya kwanza, kanuni ile inayosema the law of first mention, sehemu ambapo jambo lilitajwa kwa mara ya kwanza. Tukajifunza, tukatoa na mifano mbalimbali kuhusiana na kanuni hiyo. Lakini pia tukajifunza kuhusiana na muktadha au context, kwamba ile mistari ya kabla na mistari ya baada ya jambo fulani kutajwa ni muhimu sana kuizingatia pasipo kuchukua tu mstari peke yake. Tukajifunza, tukatoa mifano ya mbalimbali. Tukatoa mfano, na ninaomba samahani kidogo kwenye mfano huo. Kwenye kipindi kilichopita sauti ilikatika kidogo pasipo kujua, kwa hiyo nitaurudia kidogo. Tulisoma kwenye kitabu cha Wafilipi, nadhani sura ya 4 mstari ule wa 13, ambapo Paulo anasema anaweza mambo yote katika yeye amtiae nguvu. Na tukakubaliana kwamba kwenye hiyo mstari haongelei tu jambo lolote ambalo kwamba tu kila sehemu unaweza kuweka mstari kwamba naweza mambo yote katika yeye amtiae nguvu. Tuliposoma context yake ilikuwa ikitufundisha ya kwamba Paulo alikuwa anazungumzia kuwa tayari kwenye imani yake, haijalishi katika kipindi ambacho ana raha au kipindi ambacho hana raha. Vyote vipindi vya aina zote, bado Paulo anasema anayaweza mambo yote katika yeye amtiae nguvu, na sio kwenye kila jambo. Maana siku hizi hata wezi wanaweza wakatumia mstari huo. Anasema anataka kwenda kuiba, anasema anayaweza mambo yote katika yeye amtiae nguvu. Au mtu anaenda kwenye mashindano ya kukimbia, anasema anayaweza mambo yote katika yeye amtiae nguvu. Akilifaa katika huu mstari, yaweza kuwa kweli Mungu anamsaidia katika kukimbia kwake, labda kama ni kwenye mashindano fulani. Lakini ukilifaa kwenye mstari huu, maana yake unakuwa haupo sahihi, kwa sababu mstari huu ulikuwa hauzungumzii mambo kama hayo. Ulikuwa unazungumzia mambo ya imani na mambo ya mateso, mambo ya furaha pia. Na Mtume Paulo anasema katika mateso, katika raha, bado anayaweza yote katika Kristo amtiae nguvu. Kwa leo tutaendelea na kanuni ya 4 ambayo inatusaidia katika kuyafasiri maandiko, katika kuyaelewa maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunaendelea na somo hili, lakini ni part 2 sasa. Unaweza kaenda kusikiliza part 1 kama hujasikiliza, lakini leo tunaendelea na kanuni ya 4. Kanuni ya 4. Kanuni ya 4 ni historia na tamaduni. Historia na tamaduni. Ni muhimu sana tunaposoma maandiko matakatifu kuzingatia historia na tamaduni. Sasa kujua historia na tamaduni sio rahisi, inahitaji nguvu. Ndio maana toka mwanzo nilisema usomaji wa Biblia unahitaji jitihada. Usiseme tu kwamba Roho Mtakatifu nisaidie, ukafumba macho ukafunua mstari fulani ukachoma, nitakapofunua ndo hapo Roho ameniambia. Sio usomaji sahihi wa Biblia. Kwa hiyo ni vyema
ukawekeza muda wako, nguvu yako kwenye kusoma Biblia, wala usisubiri ule muda ambao umechoka unataka kulala ndo unafungua Biblia. Biblia ukisoma hivyo hautaelewa hata siku moja. Utakuwa tu unachukua mistari ovyo ovyo na kuingiza popote kwenye ajenda yako ili ifiti. Lakini kama kweli unatamani kuelewa Biblia na kuyaelewa maandiko matakatifu, ni vyema ukawekeza muda wako na nguvu zako kwenye kusoma hiyo Biblia. Sasa kwenye kanuni hii ya historia na tamaduni inahitaji muda kidogo, maana yake itakuhitaji usome beyond Bible. Itakuhitaji usome historia ya nje hapo, tamaduni, ujue watu hao walioandikiwa walikuwa na tamaduni gani, walikuwa na historia gani. Kwa hiyo kuna mistari mingi sana kwenye Biblia, kuna story nyingi sana ambazo zina context, zina muktadha wa kihistoria. Kwa hiyo pasipo kufahamu historia na tamaduni, lazima tu utapata maana ambayo sio sahihi. Mfano mzuri, ukisoma kwenye kitabu kile cha Ruth kwenye sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9, unaweza kukutana na story pale ya Boaz na Naomi, namna sijui alienda kumtongoza. Imekaa kama kwenda kumtongoza. Sasa watu wengine wametumia mstari huo kuonyesha kwamba wadada wanatakiwa wawe wanawafuata wakaka, lakini sio kweli, haiko hivyo. Na wahubiri kabisa wengine wanasema inatakiwa ujilengeshe, ujitege, sijui ufanye nini. Sasa hiyo itakupunguzia value. Lakini ukweli ni kwamba mwanaume ndo anamfuata mwanamke toka mwanzo kitamaduni, lakini pia ukiachilia mbali kitamaduni, hata kibiblia mwanaume ndo aliletewa, lakini baada ya hapo yeye ndo wanamtafuta. Ukisoma kote kina Yakobo, kina nani walikuwa wakiwatafuta wake zao. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema apataye mke apata kitu chema, sio apataye mme. Maana yake mwanaume ndo anamtafuta mke. Sasa ukisoma vibaya pale pasipo kuzingatia historia, kwa sababu ukizingatia historia tu pale utajua kwamba katika jamii hiyo ilikuwa mtu akifiwa mme wake lazima anatakiwa kurithiwa na mtu kutoka kwenye hiyo familia, mdogo wake anayefuata. Kwa hiyo mdogo wake hakuwa responsible, hakutaka kumuoa Naomi, lakini baada ya hapo ndo sasa wanatafuta mbinu kumuonyesha yule mdogo anayefuata kwamba, yani kama wanamtangazia kwamba anayetakiwa kutoa hataki. Kwa ni announcement, sio seduction. Unaona? Sasa wewe unaenda leo kumfuata mtu kwa kutumia mstari huu, unaenda kupika kwenye mageto ya watu, unaenda kupika kwenye nyumba ya mkaka ili akuoe. Ukitumia huu mstari kama reference, maana yake unakuwa haujaelewa maandiko, kwa sababu wewe hauna hiyo historical context. Hautakiwi kurithiwa, lakini pia hauna utamaduni huo wa kwamba labda umefiwa mme. Kwa hiyo unakuwa unatumia vibaya maandiko matakatifu. Mfano mwingine ambao ni mzuri ni kuhusiana na busu takatifu. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 16:20, Wakorintho wa pili 13:12 na sehemu kadhaa, busu takatifu limetajwa kama mara 4 kwenye Biblia. Msalimiane kwa busu takatifu. Sasa usipoangalia historia yao, usipoangalia utamaduni wao, namna ambavyo walikuwa wanasalimiana, usiposoma, na wewe utaanza kutengeneza sasa jamii ya watu wanaosalimiana kwa busu takatifu, wakati Afrika tunasalimiana kwa mikono. Ulaya wanasalimiana kwa hug. Sehemu kwenye baadhi ya nchi wanasalimiana kwa kukumbatiana. Kuna nchi hapa Afrika nyingine wanasalimiana kwa kupigana makofi. Ndio salamu yao. Lakini Tanzania hapo tunasalimiana kwa nini? Kwa kukumbatiana, not kwa kukumbatiana, kwa kupeana mikono. Ndio salamu yetu ya heshima. Kwa hiyo tukisema kwenye context yetu, tukisema kwenye usasa wetu, ni sawa tu Paulo angeandika salimianeni kwa mikono mitakatifu. Kwa hiyo huwezi kuanza kubusu watu ukasema Biblia imeandika. Lazima uzingatie historia. Mfano mwingine wa 3 kwenye historia na tamaduni. Najaribu tu kutoa mifano mingi ili tupate kuelewa. Kuna ile story ya Msamaria mwema. Msamaria mwema aliyemsaidia jamaa alikuwa amepata kama ajali, amedondoka. Biblia inasema Yesu
alikuwa anatolea mfano. Alipomwambia jirani yetu ni nani, akaanza kuambia alikuwepo mtu mmoja akapata amelaluliwa, ameanguka chini, amelala, akapita Mlawi, akapita sijui nani, akapita kuhani, akapita Mlawi, akaja akapita Msamaria mwema, good Samaritan, akamsaidia. Sasa kwenye dunia yetu ya sasa hivi, kwa mfano hapa Tanzania, tukitamka neno Msamaria mwema, tunajua ni mtu ambaye ni mwema tu, yani ambaye huyu mtu ana moyo mzuri, tunajua huyu ndio Msamaria mwema. Lakini ukichukua hiyo maana ukaiingiza kwenye Biblia hapa, anaposema Msamaria akamsaidia, ukazania kwamba alikuwa ni mtu mzuri ndo alimsaidia, maana yake unakuwa umemisinterpret hilo neno, umeelewa tofauti na vile ambavyo mwandishi alikuwa anamaanisha, au Yesu alipokuwa anatoa huo mfano alichokuwa anakimaanisha ni tofauti kabisa ukichukua maana hii ya sasa hivi. Kwa hiyo lazima ujue tamaduni yao, ujue historia yao. Ukisoma historia utagundua ya kwamba Wasamaria lilikuwa ni kabila ambalo lilitokana na nini? Na Waisraeli na makabila mengine. Maana yake ni kabila ambalo lilikuwa ni kama machotara, na walitengwa na Waisraeli kwa sababu walikuwa wanaonekana ni Waisraeli fake, walikuwa wanaonekana kama ni watoto wa laana. Kwa hiyo hilo kabila likatengwa, likawa mbali, walikuwa hawawezi hata kuchangamana nao. Kumbuka yule Msamaria kwenye kisima alipokutana na Yesu alimuuliza swali gani? Alisema, wewe Myahudi, toka lini Wayahudi wakachangamana na sisi? Walikuwa wametengana, ni watu ambao wamekosana. Lakini huyo Myahudi amepata changamoto. Wanasema Walawi, Mlawi akapita. Akisema Walawi wanamaanisha ni kabila lilokuwa limeteuliwa kwa ajili ya kazi za madhabahuni. Kwa lugha sasa unaweza kusema mchungaji akapita, makuhani akapita, mwingine tena mtu wa kanisani akapita. Wote wakamluka, hawakumsaidia. Lakini ambaye walikuwa wametengana naye, ambaye alikuwa anaonekana ni adui, ambaye alikuwa anaonekana ana changamoto, ndo akamsaidia. Yesu ndo anatoa fundisho kutoka kwenye hiyo context kuonyesha kwamba hata yule ambaye ni adui yako, ambaye unaona kama ni adui yako, bado ndo jirani yako, kwa sababu maneno haya aliyatoa wakati akitoa amri ya nini? Ya upendo, kwamba tupendane, pende jirani yako kama nafsi yako. Sasa jirani sio yule mtu ambaye tu anafanya mambo ambayo yanakufurahisha, lakini pia ni hata yule ambaye unadhani kwamba ni adui, bado inatakiwa umpende na umuombe. Ndio maana aliwapa huu mfano, kwa sababu wao walikuwa wanaelewa Wasamaria ni watu gani. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuelewa maandiko lazima ujue Msamaria ni nani. Usichukue maana ya Msamaria mwema ya sasa hivi ukaiingiza kwenye andiko hilo, utapata kitu ambacho sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo tu kanuni moja ya historia na tamaduni. Ni kitu cha muhimu sana kukizingatia wakati unafasiri maandiko. Kuna watu siku hizi, kuna watu bado wanaoshana miguu siku hizi kanisani, wanaoshana miguu. Lakini wametoa wapi? Wametoa kwenye maandiko matakatifu hapo hapo. Ukisoma kwenye kitabu nadhani cha Yohana 13:13 hapo kuna story ya Yesu alipowaosha miguu wanafunzi wake. Baada ya wao kutaka kumuosha miguu akakataa, na alikuwa anawafundisha kitu. Kwanza, swala la kuoshana miguu lilikuwa ni swala la kitamaduni, lakini bado ukishajua ni la kitamaduni, bado Yesu alichotaka kukifundisha hapo kilikuwa sio kuoshana miguu, kwa sababu ukiendelea kusoma ndio ile kanuni ya juu pale ya kuzingatia context ambayo tumeitaja kwenye kipindi kilichopita. Ukizingatia context, ukasoma mistari ya baada ya hapo, kitu alichokuwa anataka kukifundisha Yesu ni nini? Alitaka kuwafundisha watu namna ya utumishi. Ndio maana kwenye mstari wa kule chini anasema aliye mkuu na afanye nini? Ndo awe mdogo, ndo awatumikie. Aliye mtumishi anataka kuongana ni mkubwa, awatumikie wengine. Anataka kufundisha utumishi katika kingdom ya Mungu. Ndio maana anasema huko nje kote wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi, mkubwa ndo anatumikiwa, lakini huku mkubwa anawatumikia wengine. Na ilikuwa hasemi kwamba baada ya hapo muwe mnaoshana miguu. Sasa kwa kutokuelewa maandiko, kwa kutokuzingatia kanuni kama hizi, ndo tunakuta watu wanaoshana miguu na wanafundisha watu kuoshana miguu kwa sababu imeandikwa kwenye maandiko. Sasa
kwenye hatuchukui tu chochote kwenye maandiko kwamba kimeandikwa na sisi tukakifanya kama kilivyoandikwa tunakichukua. Lazima tuzingatie hizi kanuni za kufasiri maandiko matakatifu. Pasipo kuzingatia hizi hatuwezi kuyaelewa maandiko matakatifu, na usipoelewa maana yake utaishi tofauti na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo kanuni ya 4 ndio hiyo, historia na tamaduni lazima uzingatie. Ningeweza kutoa mifano mingi sana ambayo kutokana na kushindwa kuelewa maandiko matakatifu tumejikuta tunachukua vitu ambavyo havitakiwi kuchukuliwa. Lakini twende kwenye kanuni nyingine, kanuni ya 5. Kanuni ya 5 kwa yule ambaye anaandika, na ni vyema uwe unaandika kwa sababu ni mafundisho muhimu sana haya. Lugha na alama za uandishi. Lugha na alama za uandishi. Lugha na alama za uandishi. Ni mara nyingi sana tumekuwa hatuzingatii hivi vitu. Vinaweza kuonekana ni vidogo, lakini ni vitu ambavyo hatuvizingatii kwenye kuyaelewa maandiko. Tunafikiria maandiko hayajaandikwa katika lugha au hayana alama za uandishi, lakini zipo. Kwa hiyo unaposoma maandiko pia ni muhimu sana kuzingatia lugha na alama za uandishi. Sasa nikisema lugha, kuna vitu vingi hapo. Ndio maana unasikiliza baadhi ya wahubiri wanaenda mpaka kwenye lugha mama, wanasema neno hili kwenye lugha yake ya asili linatamkika hivi na maana yake ni hii hapa, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ni ngumu kuyaelewa pasipo kuelewa katika lugha ya asili. Sasa mtu mmoja anaweza akaniambia, mimi najuaje sasa hivi Kiebrania, ninajuaje Kiaramaiki, au ninajuaje Kigreek? Ni vizuri sana sasa hivi technology imekuwa. Zamani ingekuwa ni struggle, sasa hivi kidogo tuna vitu vingi. Kuna mambo kama AI, kuna nini, kuna Google. Popote unaweza ukapata haya maneno ya asilia na maana zake, una search popote. It's more advantage kwa sasa hivi, yani ni rahisi sana kuliko zamani. Ilikuwa lazima mtu ukasome kwanza hiyo lugha ndio unaweza ukaelewa. Sasa hivi unaweza ukatumia teknolojia ukaelewa. Kwa tunaposema lugha, ni muhimu sana kujua lugha mama. Kwa mfano ukizungumzia labda kanisa, unajua kabisa sehemu zote ambazo Biblia inataja kanisa inataja lugha yake mama wametoa kutoka kwenye neno gani? Eklesia. Eklesia ilikuwa nini? Unapata maana zake. Unajua, ukijua tu hiyo, huwezi kufikiria labda kanisa ni jengo. Unaona toka kwenye lugha mama ambao neno hilo limetoka, ilikuwa inazungumzia kundi la watu. Kwa hiyo unakuja kujua kwamba kanisa ni nini, ni waamini. Lakini pasipo kujua inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ile Yohana 3:16 maandiko matakatifu yanasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Anaposema uzima wa milele, au katika lugha ya Kiingereza anasema everlasting life au eternal life. Sehemu nyingine inasema eternal, sehemu nyingine everlasting life. Unaweza kudhani tu labda ni uzima wa milele. Mara nyingi miaka mingi tumekalili ya kwamba ni yale maisha yanayokuja kule mbele, lakini sio hicho peke yake. Hiyo ni incomplete. Ukisoma kutoka kwenye lugha mama ya neno hilo ni Cheyoram, na maana yake ni life to come au maisha yanayokuja, lakini haizungumzii tu kwenye kuja kwake, inazungumzia pia sasa hivi. Maana yake kuna ukamilisho wake. Sasa hivi tumepokea uzima wa milele kwa kiasi chake, lakini itakuwa timilifu kwenye maisha yajayo. Hasa usipoelewa utaishi katika maisha ya kushindwa, kwa sababu haujui kile ambacho umekipokea, haujui ule uzima ambao umeupokea. Ni muhimu sana kufahamu, kuzingatia lugha. Lakini pia alama za uandishi, kuna mikato, kuna semicolons, kidoti na vyote kuna kituo. Hapa ndipo utaelewa kuna mambo ya namna mwandishi alivyoandika. Kitabu hiki ni kitabu cha ushairi, kitabu cha unabii, kitabu cha historia, au ni kitabu cha aina gani? Unazingatia vyote, kwa sababu kwenye kitabu cha historia unajua kitabu hiki kinasimulia matukio yaliyotokea. Hauwezi kuchukua kanuni tu kirahisi. Kuna mambo mengine yameandikwa ni kitu tu kilitokea, sio kwamba tumeambiwa tukifanye. Watu wengi sasa hivi wanafundisha kuhusiana na ndoa za wake wengi, wakilifaa kwa Sulemani, wakati
hivyo vitabu vya historia vinaelezea matukio tu. Sasa namna ya kuchukua principles au kanuni za kuishi kwenye vitabu vya historia ni tofauti na kitabu cha unabii, ni tofauti na kitabu cha ushairi, ni tofauti. Huwezi tu ukajichukulia kila kilichoandikwa kwamba huyu akatema mate akawapaka usoni, na wewe ukachukua ukasema Yesu mbona alitema mate akatengeneza matope akapaka usoni, na wewe ukaanza kuombea watu kwa kupaka mate. Kitabu kinaelezea nini? Kinaelezea historia, kinaelezea jambo lilivyotokea. Ukijua hiki ni kitabu cha unabii, utajifunza kitabu cha unabii namna ya kukielewa ni tofauti na kitabu cha historia. Kwa hiyo unazingatia hizi lugha, unazingatia pia uandishi na alama na miundo. Ukijua hiki ni kitabu cha ushairi, unajua kinatumia lugha za picha kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kukielewa ni tofauti na kitabu cha historia ambacho kinaelezea tu nini? Kinaelezea namna tukio lilivyotokea. Ni muhimu sana haya mambo kuyaelewa. Sasa mambo haya kuyaelewa, lazima uweke effort, lazima uweke nguvu, lazima uweke jitihada. Sio kitu kirahisi, lazima uweke nguvu katika kusoma maandiko. Sasa kwenye vitu vingine tunaweka jitihada, lakini kwenye kusoma maandiko tunasema tu ngoja tu nifumbe macho, Roho nisaidie. Sisemi kwamba Roho Mtakatifu hatusaidii kuelewa maandiko, lakini nasema kwamba maandiko matakatifu yanahitaji jitihada. Kujifunza Biblia kunahitaji jitihada. Pamoja na kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia, lakini jitihada zinahitajika kama kweli unataka kuelewa maandiko matakatifu. Kwa hiyo lugha lazima uizingatie, alama za uandishi lazima uzingatie, miundo ya vitabu mbalimbali inatakiwa izingatiwe. Unapojua hiki ni kitabu cha unabii, unajua kuna kanuni zake za kuzingatia, ambazo sasa hizo ni minor, tutakuja tujifunze huko mbeleni. Sasa hivi tunajifunza tu general namna ya kufasiri maandiko matakatifu. Kwa hiyo kanuni hiyo ya kuzingatia lugha na alama za uandishi na miundo ni kanuni ya 5 kwenye kanuni zetu. Izingatie sana. Kanuni ya 6 ni andiko linafasiri andiko jingine. Andiko linafasiri andiko jingine. Scripture interprets itself. Scripture ina interpret another scripture. Kwa hiyo maandiko yanajitafasiri. Andiko moja linatafasiri andiko lingine. Yaani A, B na C inaendelea kusema kitu kimoja kile kile, haipingani. Kumbuka kwenye ile series iliyopita tulikuwa tunajifunza kuhusiana na misingi ya Biblia. Tulisema kati ya sifa mojawapo ya kitabu hiki ni kitabu kisichopingana, ni kitabu kilicho accurate, ni kitabu ambacho kina usahihi, kiko kimenyoka, hakina kona. Kwa hiyo kama unaona kuna jambo linapingana, maana yake kuna namna haujaelewa vizuri, inatakiwa urudi nyuma. Kila jambo lina mwendelezo, linafunuliwa, lakini kupingana hapana. Kuna kitu kinaitwa continuous revelation. Kuna mambo ambayo yamefunuliwa katika mwendelezo. Agano la Kale labda kilikuwa kinasema katika portion fulani, katika kipande fulani, kinaendelea kusemwa hivyo, kinafunuliwa zaidi na zaidi mpaka kinafika utimilifu wake. Sasa kuelewa vizuri, lazima tuzingatie kanuni hii ya andiko linafasiri andiko jingine. Mfano wangu ambao napenda kuutoa siku zote, mara nyingi sana, swala la kuhesabiwa haki. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo 2:24 kinazungumzia mtu ahesabiwi haki kwa imani peke yake, bali kwa matendo pia. Lakini ukitafuta mstari mwingine unaozungumzia hicho jambo kama hilo, huwezi kuupata. Ni Yakobo peke yake utakuta hivyo. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, nadhani sura ya 15 mstari wa 6, utaona Ibrahimu alihesabiwa kuwa na haki kwa imani baada ya kumwamini Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Walumi, nifungue hapa kwa haraka.
Kitabu cha Warumi ile sura ya 5 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Haki itokayo katika imani. Unaona mstari wa pili huo. Ukisoma kwenye Warumi 4:25, mstari wa Warumi 4:25, Warumi 4:25, maandiko matakatifu yanasema hivi: ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufunuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Unaona, wanazungumzia kwamba kupitia Yesu ndo haki inapatikana, sio kupitia matendo yetu. Ukisoma kitabu cha Warumi 2, ukisoma kitabu cha Waefeso 2:8 mpaka 9, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa, ni zawadi au kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asijisifu. Unaona, bado ni mfululizo huo. Maandiko matakatifu yanaendelea kusisitiza kwamba haki inapatikana kwa njia ya imani kwa Kristo Yesu. Maana yake unapokuja kusoma kitabu cha Yakobo kinachosema hiyo, Yakobo 2:24 kinasema haki haipatikani kwa imani peke yake, bali kwa matendo, au imani pasipo matendo imekufa. Unaanza kujifikiria, unasema mbona hii iko peke yake, iko isolated. Unaanza kurudi nyuma sasa. Kumbuka pia nilikufundisha kanuni ya first mention kule mwanzoni, au jambo lipotajwa mara ya kwanza. Unaanza kutafakari, unaanza kusoma context, unaanza kusoma nini. Mwisho wa siku unapata kuelewa nini alichokuwa nakizungumzia Yakobo katika mistari ile, unapata kirahisi kabisa. Lakini kama hautazingatia, maana yake itakuwa ni rahisi wewe kupotea na kuja kuanza kufundisha watu au kuelewa ya kwamba haki yetu inapatikana kwa matendo. Lakini sio kweli, haki inapatikana kwa imani peke yake. Na tunauona huo mfululizo katika mistari mingi. Ndo kanuni hii ya scripture inatafasiri scripture nyingine, andiko linatafasiri andiko jingine, yanaendelea kusapotiana katika kila sekta mbalimbali. Huyu mwandishi huyu alisema jambo hilo hilo, mwandishi huyu alisema jambo hilo hilo, mwandishi huyu alisema jambo hilo hilo. Kwa hiyo ni vyema sana kuzingatia, kuona. Hauwezi kutengeneza fundisho kwa kutumia mstari mmoja, hauwezi kutengeneza fundisho kwa kutumia kitabu kimoja. Angalia waandishi wengine walisema nini kuhusiana na jambo hilo. Mwangalie Petro, mwangalie Paulo, mwangalie nani. Angalia waandishi mbalimbali walisema nini. Ndio kanuni hii ya scripture interprets another scripture, au andiko linatafasiri andiko jingine. Nadhani unapata kitu. Ninaamini kuna jambo unalipata. Kwa hiyo kanuni zote hizi sasa haimaanishi wewe unachukua kanuni moja. Hizi kanuni zote zinaenda pamoja. Unapofasiri maandiko unaenda na hizi kanuni zote. Andiko linatafasiri andiko jingine, lugha na alama za uandishi unazizingatia. Ukisema historia na tamaduni unazingatia, muktadha au context unazingatia ya maandiko. The law first mention ni sehemu ambapo jambo litajwa kwa mara ya kwanza, unazingatia. Lakini pia kuelewa kwa in literal way unazingatia pia. Kwa haya mambo yote kwa pamoja unaendelea kuyazingatia. Kanuni zipo nyingi, na nimekuandalia kanuni kama 10 hivi, na sasa tupo katika kanuni ya 6. Kwa hiyo tumebakiza kanuni kama 4, na kwa leo nadhani nitakomea hapa ili kupata muda zaidi wa kuyaelewa haya, lakini pia kujiandaa na part 3 au kipande cha 3 cha mafundisho yetu. Mungu akubariki sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tutaendelea na series yetu hii, tutakuwa na part 3, tutaongelea kanuni nyingine tena, na baada hapo tutakuwa tena na kipande cha 4 nadhani, ambacho tutajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na namna ya kusoma Biblia sasa kwa kuzingatia kanuni hizi, alafu tutakuwa nadhani tumemaliza. Mungu akubariki sana. Sauti unayosikia hapa ni ya mtumishi wa Mungu Reginald Godliving Michael,
Namba yangu ya simu ni 0624816046. Karibu kwa jambo lolote you want to ask, unatamani kuuliza, unatamani kushare na mimi, unatamani kunishauri, unatamani kusema chochote, unatamani kunisalimia, karibu. Mungu atakubariki sana. Ninapenda marafiki. Asante, tukutane katika kipindi kingine. Be blessed. Amen.